J Studio inawaletea. Ni lazima Muislamu mwenye uwezo wa kutoa zakatul fitr, kwake ni wajib kutoa zakatul fitr. Madalilu ala dhalik, dalili ni maneno ya Abdullah ibn Umar. Anasema, ametupokelea Abdullah ibn Umar, sahaba wa mtume Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, asema farada, ametumia neno farada, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefaradhisha mtume sallallahu alayhi wasallama zakat alfitr. Kwa hivyo tushatolewa shaka kwamba zakatul fitr si sunna, ni nini? Ni wajib. Farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zakat alfitri min Ramadan, ameifaradhisha mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitr katika mwezi wa Ramadhani, ambayo inatolewa mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir, pishi ya tende au pishi ya ngano. Ala al-abdi, atolewe yule mtumwa. Mtumwa hawezi kutoa, lakini anayemtolea ni nani? Ni yule anayemmiliki, sayyidu, yule bwana anayemmiliki ndiye anayemtolea zaka zake za zakatul fitr. Wal hur, na yule ambaye yuko hur, si mtumwa, anafaa ajitolee zakatul fitr. Wal dhakar, na mwanamume. Wal untha, na mwanamke. Wasaghiri, na vile vile mtoto mdogo. Mtoto mdogo hata kama hajafikia umri wa kufunga, hajaweza kufunga, anafaa atolewe nini? Atolewe zakatul fitr, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam wasaghiri, na mtoto mdogo. Wal kabir, na mkubwa, mdogo na mkubwa. Minal muslimin, katika Waislamu. Kuna mambo kadha tunayapata, kuna faida kadhaa tunazipata katika hadithi hii aliyotupokelea Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Jambo la kwanza ni kwamba Muislamu anafaa kujitolea zakatul fitr an nafsihi, ajitolee yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Kisha vile vile ikiwa kuna watu wako chini yake wanamtegemea yeye, ni wajib awatolee watu hawa ambao yeye ndiye anayewasimamia katika maisha yao. Kama ni watoto, kama ni mtumwa, au kama ni mzee, yeye ndio anamsimamia katika masurufu yake, basi inakuwa ni wajib kwake kujitolea yeye nafsi yake kwanza, kisha na kuwatolea wale ambao anawasimamia. Vile vile zakatul fitr la tajib illa ala fadilatin min at-ta'am, si wajib isipokuwa kwa kile chakula ambacho kimezidi matumizi ya mtu katika ile siku ya Eid. Mtu ikiwa ana chakula siku ya Eid cha kiasi cha kumtosha yeye kwenye ile siku ya Eid, chakula chake cha usubuhi, chakula chake cha mchana na chakula chake cha usiku, kisha ana na ziada, ile ziada inakuwa ni wajib kwake kutoa zakatul fitr, ajitolee kwa nafsi yake, au kama kuna watu anawasimamia anafaa kuwatolea. Je, kile kilichozidi ikiwa haikufika sa'an, haikufika ile pishi ambao alikuwa akiitumia mtume sallallahu alayhi wasallam, na pishi ambayo alikuwa akiitumia mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kipimo cha sasa wanasema ni kilo tatu kasoro kidogo, lakini kwa kutoa shaka kabisa tuseme ni kilo 3. Kwa hivyo lao Muislamu ana chakula chake cha siku ya Eid, chakula cha usubuhi, chakula cha mchana na chakula cha usiku, kisha ana ziada ambayo haifiki kiwango cha zakatul fitr, ambayo
ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine ana ziada yake alionayo ni kilo 1 au kilo 2, hafikishi kilo 3. Je, tunasema maadamu hajafikisha kile kiwango, je asitoe zakatul fitr? La, ni wajibu kwake atoe zakatul fitr hata kama hajafikisha kile kiwango, maadam ni ziada ya chakula chake cha ile siku ya Eid. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kiasi mnavyoweza. Kiwa wewe uwezo wako wa kufanya zakatul fitr umekufikisha ni kutoa kilo 1, basi ni wajibu kwako utoe nini? Utoe hiyo kilo 1 ambayo umeruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na vile vile kwa dalili ya neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliposema idha amartukum bi amrin fa'tu bihi mastata'tum, ninapoamrisha amri yoyote, fa'tu bihi mastata'tum, itekelezeni hiyo amri kwa kiasi mnavyoweza. Kwa hivyo ikiwa Mtume alayhi salatu wassalam ametuamrisha tutoe zakatul fitr kwa kiwango cha pishi 1 au kilo 3 kwa kipimo cha sasa, ikiwa uwezo wetu ni chini ya hapo, fa'tu bihi mastata'tum, anatuambia yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam, nikiwaamrisha jambo basi litekelezeni lile jambo kwa kiasi mnavyoweza, msijilazimishe iwe ni lazima mkifikishe kile kiwango. Kwa hivyo lau mtu atapata ziada ya chakula chake ambacho haifiki sa'an au haifiki kilo 3 katika chakula chake, basi ziada hiyo pia inakuwa ni wajibu kwake kuitoa zakatul fitr. Hikma ya kuwekewa sharia hii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutuamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuamrisha sisi kutoa zakatul fitr, kwa hikma gani? Kwa lengo gani sisi tutatoa zakatul fitr? Hikma ya sisi kuambiwa kutoa zakatul fitr, jambo la kwanza, hikma ya kwanza ni ihsanun ila alfuqara'i wal masakin, ni kuwafanyia ihsan wale mafukara na wale maskini katika ile siku ya Eid. Siku ya Eid iwe ni siku ya furaha kwa wote, isiwe ni siku ya furaha kwa matajiri peke yao, kwa wenye uwezo peke yao. Kwa hivyo hata maskini kwao ionekane ni siku ya Eid. Sio imefika siku ya Eid, Muislamu maskini ya Mungu yuko katika uwanja wa salatul Eid, anaswali salatul Eid, anasikiliza khutba ya imam katika salatul Eid, lakini kwa sababu ana mambo yanamsumbua, hajui atakula nini, pengine asifahamu chochote katika yale yanayozungumzwa katika khutba ya Eid, kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya huzuni. Kwa ajili ya kuondosha tatizo hili lisitokee, basi inakuwa katika hikma ya kutolewa zakatul fitr ni nini? Ni ihsanun ila alfuqara, ni kuwafanyia ihsani mafukara, ili na wao siku ya Eid, ikiwa siku nyingine wameishi kidhiki kitabutabu, basi siku ya Eid isiwe ni siku ya shida kwao, pia kwao iwe ni siku ya furaha, wala isiwe ni siku ya huzuni. Hikma nyingine ni kuwa Muislamu anatakiwa awe atasifika na sifa ya karam, sifa ya ukarimu, sifa ya utoaji na sifa ya kuwaliwaza wengine. Na hii ni katika tabia njema, ni katika akhlaqi nzuri Muislamu atakiwa asifike nayo, sio kwa kujiachilia mtu kuwa bakhili, kwa sababu kupenda mali ni katika tabia ambayo nafsi iko nayo. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, huyu mwanadamu katika kupenda khairi, la, katika kupenda mali mwanadamu apenda mali sana, la shadid fi hubbil mali.
na huwa akitajiwa jambo la kutoa mwanadamu wa kwake ni jambo gumu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlazimisha awe atafanya jambo hili ili ajiondoshe na ajikomboe katika ile tabia mbovu ya ubakhili ambayo Muislamu anaweza kuwa nayo. Kwa hivyo ili kujiondosha kwenye jambo hili, miongoni mwa mambo ambayo yatamtahirisha na kumweka mbali na tabia hii ambayo si nzuri ni mtu kuwa na ukarimu wa kutoa zakatul fitri katika siku hizi. Vile vile katika hikma ni tuhratun lis-saim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake kutuwekea zakatul fitr ili iwe ni kumtahirisha yule aliyefunga. Kila aliyefunga hakosi kuwa alipitikiwa katika ile saumu yake na laghun na mambo ya upuzi, mambo ya pengine mazungumzo yasiyopendeza au yasiyofaa. Basi kutahirisha ile saumu yake ili iende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe safi, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea hii zakatu alfitr. Katika hikma ni idharu shukri ni'matillahi Subhanahu wa Ta'ala ala ikmali siyami wal qiyam, ni kudhihirisha neema, kuishukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwafikiwa kuitimiza saumu ya Ramadhan na kuzile ibada ambazo tulikuwa tunazifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ukaweza ukaikamilisha Ramadhani, kwa sababu ni wengi ambao walitamani kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan lakini hawakuweza kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivi leo tuna mwenzetu ambaye baada ya dakika chache tutakuja kumswalia hapa, na yeye alikuwa atamani kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kwa sababu ajali yake imefika hakuweza kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo tuna bahati kubwa, tuna fursa kubwa sisi, ili tumepewa nafasi kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo tuchukue fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema hii. Dalili ya kuonyesha hikma ya zakatul fitr ni maneno ya Ibn Abbas radiyallahu anhu. Anasema Ibn Abbas radiyallahu anhu, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zakatal fitri tuhratan lis-saim. Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifaradhisha zakatul fitr kwa hikma gani, kwa lengo gani? Tuhratan lis-saim, kwa ajili ya kumtakasa yule aliyefunga, minal laghwi, kutokamana na mambo ya upuzi. Kuna mambo ya upuzi ambayo huenda Muislamu yakawa yamempitikia hali ya kuwa yeye yuko katika saumu, warafath, na maneno machafu ambayo huenda aliyazungumza hali ya kuwa yeye amefunga, wa tu'matan. Kwa hivyo inamtahirisha yule aliyefunga kutokamana na mambo haya, na vile vile katika hikma wa tu'matan lilmasakin, na vile vile ni chakula kwa wale maskini katika usiku huu, katika siku ile, siku ya Eid. Faman addaha qabla as-salati fahiya zakatun maqbula, na yule ambaye ataitekeleza zakatul fitr kabla ya wakati wa sala, basi hiyo ni zakatul fitr ambayo anaikubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuangalie ni kitu gani haswa Muislamu anafaa au anaruhusiwa kutoa katika zakatul fitr. Kitu ambacho Muislamu ameamrishwa kutoa katika zakatul fitr ni chakula, si kitu kingine. Taamu al-adamiyin, ni kile chakula wanachokula wanadamu, si chakula wanachokula wanyama.
chakula wanachokula wanyama kimetolewa kando. Kinachotolewa ni gani? Ni chakula wanachokula wanaadam, kama ilivyokuja katika hadithi fi sahihain, hadithi ya Ibn Umar radiyallahu anhu. Anasema Ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallama zakat al-fitri fi Ramadhan, amefaradhisha zakatul fitr katika mwezi wa Ramadhan, ambayo ni mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Swa'an min tamrin, pishi ya tende, kwa hivyo tende ni chakula. Au swa'an min sha'ir, au pishi ya ngano. Kisha akasema Ibn Umar, wa kana ash-sha'iru, na ilikuwa hii ngano, yauma dhaka min ta'amihim, siku hiyo ilikuwa hii sha'ir, hii ngano ilikuwa ndio chakula wanachokula watu wakati huo. Kwa hivyo tutapata dalili hapa kwamba chakula kinachopaswa kutolewa ni kile chakula wanachokula watu katika sehemu ile walio. Maneno haya yanatiliwa nguvu na maneno ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Anasema Abi Sa'id, kunna nukhriju yawm al-fitr fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam sa'an min ta'amin. Anasema Abi Sa'id, tulikuwa tukitoa zakatul fitr wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yuko hai, swa'an min ta'amin, pishi ya chakula. Kisha akasema wa kana ta'amuna ash-sha'ir, na ilikuwa chakula chetu wakati ule tukiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni ngano, wazabib, na zabib, wal aqit, na aqit. Aqit ni maziwa yalikuwa yakigandishwa, yale maziwa kama yakawa kama donge la unga wa ngano. Kwa lugha ya kileo tunaweza kusema ni maziwa ya unga, lakini wao walikuwa wakiyagandisha na kuyaweka yakiwa kama madonge ya unga wa ngano. Kwao ilikuwa ni chakula wakati ule, inaitwa al-aqit. Sasa anasema Abi Sa'id al-Khudri, hiko ndiko kilikuwa ni chakula chetu. Watamr, na pia tende ilikuwa ndio chakula kilichokuwa kikitumika wakati walipokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo chakula ambacho, kitu ambacho Muislamu anafaa kutoa kama zakatul fitr ni chakula, na chakula chochote ambacho kinatumika katika sehemu ile ambayo yeye yupo ndani yake. Je, Muislamu lau atakuja aseme fulani jirani yangu, ni ndugu yangu, ni jamaa yangu, ashapata chakula cha ile siku ya Eid, sasa mimi zakatul fitri yangu badala ya kumuongezea chakula, nitoe badali yake nimpatie nguo, au nimnunulie viatu, au nimpatie vyombo kama vile glasi au vikombe vya kuwekea kahawa, naye angalau siku ya Eid akikaribisha wageni awe na vyombo vya kukaribishia wageni, vya kuatilia chai na vitu vinginevyo. Je, itakuwa imesihi kwa sababu hiyo? Au aseme siku ya Eid ni siku ya furaha, basi ndugu yangu, jirani yangu, nimnunulie udi, nimpatie udi au nimpatie manukato, itakuwa imesihi? La, maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kwamba ni chakula, kwa hivyo haitofaa kutolewa kwa kitu kingine chochote. Liqaulihi alayhi salatu wassalam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote ambaye atafanya amali ambayo ndani ya amali ile laysa alayhi amruna, hakuna amri yetu. Mtume alayhi salatu wassalam hajaamrisha utoe kitu kingine mbali na chakula, basi utakapofanya fahuwa raddun, ile utaregeshewa mwenyewe.
haitakuwa ni zakatul fitr, itakuwa bado wewe hujatoa zakatul fitr. Mara nyingine tunaulizana, sawa, chakula siwezi kutoa vitu hivi, je, naruhusika kutoa pesa kwa sababu pesa ndio inanunua chakula? Pengine mtu wangu nayetaka kumtolea, nayetaka kumpa yuko mbali, nimtumie kwa M-Pesa, nimtumie pesa au nimpe pesa, je, itakuwa imesihi? Hata kama pesa ndio inaonunua chakula, pia haitosihi, haitaingia katika zakatul fitr. Kwa nini pesa hiyo haingii katika zakatul fitr? Kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaelezea masala ya zakatul fitr, ameweka ta'yin, ameainisha zakatul fitri wakati wake, na vile vile Mtume alaihi salatu wassalam akaainisha ni kitu gani kinachopaswa kitolewe katika zakatul fitr. Ameainisha Mtume alaihi salatu wassalam zakatul fitri kutolewa Ramadhani kabla salati al-Eid, ameainisha wakati. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kitu cha kutolewa, nayo ni chakula kinachotumika katika watu wa mji ule. Sababu ya pili, sababu nyingine ambayo itafanya pesa haitofaa kutolewa, pesa utawekea kima gani katika hivi vyakula? Kwa sababu kilo 3 ya mchele thamani yake ni tofauti na kilo 3 za tende, vile vile ni tofauti thamani yake na kilo 3 za unga ngano au na kitu kingine. Sasa mtu hatojua ni kiwango gani ambacho atatoa katika pesa, kwa sababu vile vyakula vinatofautiana thamani yake. Jambo la tatu, jambo lingine ambalo litafanya pesa iwe haifai kutolewa, kwa sababu yukhriju an kauniha sha'iratan dhahira. Kule kutoa pesa itaondosha ile kutoa zakatul fitr, itaondosha ile sha'ira, kwa sababu zakatul fitr kutoa ni sha'iratun min sha'airillah. Sha'ira yani ni kama alama kuonyesha kwamba hili ni jambo linafanywa na Waislamu, kama vile salatul Eid. Salatul Eid ni sha'iratun min sha'airillah, ni alama katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wanapotoka makundi wanapotoka kwa wingi kwenda kusherekea, kwenda kuswali na kusherekea na kwenda kutekeleza ibada ya salatul Eid, hii ni sha'iratun min sha'airillah. Na sha'iratun min sha'airillah huwa inafanywa kwa dhahiri bila ya kufanywa kwa siri. Vile vile zakatul fitr inapotolewa haiwi siri. Ikifika kwamba kesho ni Eid, harakati za kutolewa zakatul fitri huwa zinaonekana waziwazi. Watoto wakipita na vile vijibandali, huyu anapita na mifuko ya unga ngano, mwingine anapita na mifuko ya gunia la mchele, yule anapita na mafuta, yule anapita na hiki. Harakati za zakatul fitri zionekane. Lau mtu atatoa pesa, haitaonekana ile sha'ira, harakati za kuonekana kwamba latendeka jambo la zakatul fitri halitaonekana, kwa sababu pesa ikitolewa inakuwa ni siri, hakuna anayejua isipokuwa ni yule anayetoa na yule anayepewa. Kwa hivyo kwa sababu hizi inakuwa kutolewa kwa pesa haifai mtu kutoa pesa kama zakatul fitr. Ikiwa mtu ana pesa, pengine anaweza kutumia njia nyingine, amtumie mtu, amwambie kabisa, ninunulie chakula kiasi fulani, unitolee mafungu ya watu kiasi fulani. Hapo itakuwa imejuzu, itolewe kabla ya salatu al-Eid, na awe ametuma pesa zake, atoe amri kwamba zile pesa zinunuliwe chakula kiwango fulani, na wagawanyiwe mafungu kiasi fulani ya wale watu wanaokusudia kuwatolea zakatu al-fitr. Tuje sasa katika wakati, ni muda gani ambao tumeamrishwa
tutoe zakatul fitr. Je, ni wakati wowote au ni wakati wowote katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? La. Ni wakati gani unapaswa kutoa zakatul fitri? Inda ghurubi shamsi min lailatil Eid. Zakatul fitr inatolewa wakati wa jua linapozama katika ule usiku wa kuamkia siku ya Eid. Tarehe 29 ya Ramadhani, jua limezama, mwezi umeonekana, kesho ni Eid. Kuanzia wakati huo muda wa kutolewa zakatul fitri utakuwa umefika. Au tumekamilisha siku 30. Madamu tunakamilisha siku 30, jua limezama, kuzama kwa jua ndio wakati wa zakatul fitri umeanza mpaka itakaposimamishwa swala ya Eid. Lakini wanavioni wakaja wakatoa kwenye kipindi cha zakatul fitri, wakasema li zakatul fitri waqtani, kuna nyakati mbili. Answari Studio inawaletea pale tunapofika tarehe 29, alafu ikawa mwezi umeonekana katika usiku ule, mwezi ukawa umeonekana, ikawa siku ya pili ni kuamkia siku ya Eid, kuamkia salatul Eid. Kwa hivyo kuanzia wakati huo inakuwa basi inakuwa ni waktul fadila, ameafiki, atakuwa amepata kile kipindi ambacho ni bora zaidi yeye kutoa zakatul fitr. Kipindi kingine ni waktul jawaz, ni wakati ambao ni unaitwa waktul jawaz, yani inafaa kutoa zakatul fitr. Lao mtu atatoa katika kipindi hiki zakatul fitri yake, itakuwa imepita ile zakatul fitri, atapata thawabu na zakatul fitri yake itakuwa iko sawa, lakini atakuwa hakupata zile fadla za kile kipindi cha mwanzo ambacho ni kipindi cha alfadila, waqtul fadila. Nayo ni waqtul jawaz, ni qabla al-Eid bi yawmayn, qabla al-Eid bi yawmin au yawmayn, kabla ya Eid kwa siku moja au siku mbili, siku moja au siku mbili kabla ya Eid. Hiki ni kipindi ambacho Muislamu anaweza kutoa zaka yake, zakatul fitri, inakuwa vile vile inafaa. Dalili ni pale Mtume sallallahu alaihi hadithi ya Nafi' radhiyallahu anhu ambayo iko katika Sahih al-Bukhari. Anasema Nafi' kana ibn Umar, Nafi' anasimulia, anasema kana ibn Umar, alikuwa ibn Umar, sahaba wa Mtume huyu, anasema alikuwa yu'ti ani saghiri wal kabir, yani anatoa katika zakatul fitr kumtolea mkubwa na mdogo, hatta wa in kana yu'ti min baniya, mpaka ikawa mara nyingine anawatolea watoto wangu. Watoto wa nani? Wa Nafi'. Wa kana yu'tiha alladhina yaqbalunaha, na alikuwa akitoa akiwapa wale wanaokubali. Kuna wengine walikuwa wanakataa, wale wanaokubali akiwapa zakatul fitr. Wa kanu yu'tuna qabla al-fitri bi yawmin au yawmayn, walikuwa wakitoa kabla ya Eidul Fitri kwa siku au kwa siku mbili. Ndio maana wengine wakawa wanakataa, kwa sababu wanataka wapate kile kipindi ambacho ni al-fadila, kile kipindi ambacho alikihimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo nyakati za kutoa zakatul fitri ni yaumun au yaumaini au lailatul Eid, ule usiku wa kuamkia siku ya Eid, na ambayo ni kipindi bora zaidi Muislamu kutoa zakatul fitr. Na kile kipindi ambacho ni al-fadila, ndio maana ikahimizwa salatul Eid icheleweshwe kidogo, ili wale ambao bado hawajatoa zakatul fitri waweze kutoa zakatul fitri katika kipindi hiko kilichobakia, ili kusimamishwa swala ya Eid.
Tukimalizia, almustahiquna li zakati alfitr, wale wanaostahiki kupewa zakatul fitr ni watu gani? Je, ni maskini peke yao au ni mtu yoyote anafaa kupewa zakatul fitr? Wamekuja kutofautiana wanavyoni. Kwa hivyo kuna kauli ngapi? Kuna kauli 3 ya wanavyoni kuhusiana na jambo hili. Qaulul jumhur, kauli ya jumhur ni kuwa jawazu qismatiha ala asnafi 8, inafaa kutolewa zakatul fitri kwa wale watu wa aina 8 ambao wanapewa katika zakatu almal. Nafikiri munaelewa nikisema zakatul mal, innamas sadaqatu lilfuqara'i walmasakin walamilin 'alayha walmuallafati qulubuhum ila akhir alaya. Wale watu wa aina 8 ambao wanapewa zakatul mal, ile wanapewa ile zakatul mal ikiwa imefikia nisab, wale kwa kauli ya kwanza ambayo ni kauli ya jumhur, wanasema wanafaa kupewa. Kusema wanafaa kupewa kumaanisha kwamba aula kupewa ni nani? Ni wale waliotajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ni nani? Ni almasakin, tu'matan lilmasakin. Aliposema Mtume alayhi salatu wasallam ni chakula kwa nani? Kwa maskini. Lakini pia lao mtu akawapa wale wengine ambao algharimina wa fi sabilillah, wale watu wengine pia itakuwa zakatul fitri imepita, kwa kauli hii ya kwanza. Kauli ya pili nao ni kauli ya almalikia, kauli ya madhhab ya malikia, nao ni riwayatan an Ahmad. Kauli hii wanasema inatolewa zakatul fitri lilfuqara'i walmasakin, wanapewa wale mafukara na maskini peke yao kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kauli hii ameitilia nguvu Ibn Taymiyyah rahimahullah. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu yafanana na kauli ya kwanza lakini ina tofauti kidogo. Kauli ya tatu anasema, nao ni kauli ya madhhabu Shafi'iyya. Kauli ya tatu ni kama kauli ya kwanza. Kauli ya kwanza anasema nini? Jawazu taqsimuha ala asnafi 8, kuwa inafaa kutoa kwa wale watu wa aina 8. Kauli hii ya tatu inasema ni wajibu, wujubu qismatuha, yani ni wajibu kutolewa zakatul fitri kwa wale watu wa aina 8 kama vile katika zakatu almal. Waman wujida minhum, au wale watakaopatikana katika watu wa aina 8 wale waliotajwa katika zakatu almal. Hadha, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie katika kuitekeleza ibada hii. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie saumu zetu, atutakabalie qiyamu zetu, atujalie tuwe ni miongoni mwa wale waliosimama katika usiku wa Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجزاكم الله خيرا.